yo mo no le eres roba tata. Unaenda kwa nyumba mami, si kila kitu unaambia sandala, unasikia? Maneno mengine ile yenye delegate unajojoka. Ile mzuri unamwambia, ile mbaya unamwaga. Ndio kuletea kijunge. Masikia? Chuchuka. Ile mzuri namwambia, ile mbaya namwaga. Na ukiona uwezi nyamaza, nimekuletea super glue funga mtomo wako. Masikia? Haya si? Nani? Ukisikia umechoka na mtoto wetu nimekuletea glucose, lamba na unaendelea. Masikia? Haya wewe ngoja kidogo. Hata wewe yeye. Nimekuletea pia hii ni mbegu ya pilipili. Amete hivyo nataka wewe upande. Hii ni mbegu ya pilipili. Mtoto wetu alikasirisha kula pilipili asile na kwisha. Haya si? Cheve. Sasa ile uko pilipili aki usiende mrando. Chonea watoto project. Masikia? Chonea watoto project. Kwa sababu nyumba iko na maneno mbovu. Unasikia? Terence, msichana wetu ameza kuwa hatari kidogo. Nimekuletea kamata. Kamata yeye kweli kweli. Alikuwa moto kamata, alikuwa baridi. Kamata. Wanje na mwelekeo kwa kichwa. Sasa ile alikuwa JB, sasa hii ni queen. Tita asante queen. Cheve, umeenda kwa hao. Mambo inaweza kuwa ngumu. Karibu ndani, ukijishika pesa, uliza. Umesikia? Ukijishika pesa, si hatuna pesa ya hospitali. Sisi tuko na pesa ya sherehe peke yake. Good vibes and inshallah. Umesikia? Tuombe. Parents, chunga sana. Ukiwa kwa nyumba, chunga sana. Umesikia? Ukisikia umejelewa, chunga sana. Hii pia ukiona anajelewa umpe ajunge nini? Kongwe. Cheve, pipo mwito. Chega aí. Terence, ima iko akuja lo. Kuna ingine akuja shop. Kuna Nigerian air. Kuna kuna in kanyam in air. Nataka umletee every brand. Eh, kasi? Ah, mare. Ndio usione ingine. Wesikia? Kongo huyu amare, sasa. Tafsa. Chega kati kubia stress. Ai, mkatao fanya hivi. Unapuliza tutakuja. Chega, Terence, ai kubia stress. Oh, ndio.